Vipi bwana? Yes. Chata mwenyewe. Niambia. Ali. Poa sana. Ulifika lini hapo kwetu? Na wapi ile katuiri? Gatuiri amesema kuji Garissa. Bwana alikuwa amechukua bag yake niliona bwana. Amesema hapa hakuna two rivers bwana. Hapa hakuna two rivers. Wacha wewe. Bwana. Atakuja lakini anafaa kukama around tarehe 20. Around tarehe 20. Na atakuwa atakuja kwa hewa ama chini. Hewa ni gari ya chini ama ni ndege? Mimi sijui bado. Atakuja tu, tunakuja na gari tu, bora tu tufike hapa. Bora tufike hapa. Sawa, asante sana. Okay guys, mnafaa ku subscribe kwa channel ya Hidiga Studio ama Hidiga Digital. Watu wangu wa Garissa, unaona mtu amevaa kanzu na siku ya Eid, mjue ako chini kabisa na pesa. Jamaa misota, tafadhali mumsaidie na subscribe. Na nyumbani ni wapi? Obviously najua mnaishi kwa nyumba, lakini ni wapi? Si tunaishi tu nyumba hii nyumba. Matako ya nyumba? Matako ya nyumba yake. Sawa, so, we'll make sure mumsubscribe please. Like, comment and share.